Haleluya. Nimerudi sasa kwa part 2. Yesu ni Bwana na Yesu anastahili kupewa sifa. Sasa nimerudi tena kwa part 2, tuendelee na hii kazi ya Mungu na tuendelee na ile kazi ambayo Mungu amesema masi saidia wengine wapate nafasi ya kumjua Mungu zaidi. Sasa ukiota unaomba chakula au uko na njaa, unahitaji chakula na hakuna anayekupatia, hiyo pia inaonyesha kabisa uko na roho ya umaskini. Unaota unahitaji chakula, unaomba chakula, nipeni chakula, niko na njaa. Nipeni chakula, niko na njaa. Hiyo kabisa inaonyesha uko na roho ya umaskini. Maana Biblia imesema ya kwamba katika kitabu cha Yoeli 2:26 Biblia imesema kabisa mtapata chakula, kiko chakula katika nyumba ya Bwana. Ndiyo maana ndege wa angani wanapeperuka asubuhi, wanashangilia, wanafurahia. Ndege wa angani hawapandi, hawavuni, maana wanajua baba yao amekwisha waandalia chakula. Kwa hivyo ukiota unaomba omba chakula, hiyo ni roho ya umaskini. Kwa nini ndege wa angani wanashangilia na hata hawafanyi kazi yoyote? Kwa sababu wanajua kwamba chakula baba yao amekwisha waandalia. Kwa hivyo hakuna shida. Kwa hivyo ukiota unatafuta chakula kwa ndoto, unalia kwa sababu ya chakula, kataa hiyo ndoto. Sema nyumbani mwa baba yangu muko na vitu vyote. Biblia limesema msifadhaike. Nyumbani mwa baba yangu muko na vitu vyote. Biblia limesema mtakula nini, mtavaa nini, msisumbuke. Biblia limesema. Kwa hivyo shetani huwa anatafuta maandiko na yabadilisha au maandiko. Huwa anabadilisha maandiko. Kwa hivyo ndo maana hata wakati wa Yesu Kristo alibadilisha maandiko pale nyikani. Lakini Yesu akasema nimekutambua. Kwa hivyo ukiota hii ndoto, pambana na roho ya umaskini na kataa kabisa, katakata. Sema sitaki na sitaki na sitaki. Umaskini bye bye. Mimi si wako. Kwenda. Unamwambia roho ya umaskini, hey, Biblia imesema umetumwa kwangu kwa njia moja na kwa njia saba, rudi huko huko. Huyo aliyekutuma kwangu huyo yuko na wivu ya mimi nisiendelee, ya mimi niteseke na kuregesha. Kitu kimoja ukijue, muganga na mchawi ni mandugu, lakini huwa wanapenda kuaibishana ili mmoja aonekane mzuri. Lakini shetani yule yule atakayetumwa na mganga kwako ndiye yule yule atakayetumwa na mchawi kwako. Kitu kimoja ukijue, wewe ukiwa na roho ya ushirikina, mganga ukimwambia nataka fulani na fulani umshughulikie, kama hataweza kumshughulikia, atakushughulikia wewe. Natumai hapo umenipata. Hawa waganga ndio watafuta huwa wanamshughulikia nini? Yategemea huyo mtu umemwambia amshughulikie. Kama hamwezi anakushughulikia wewe. Ndio maana hakuna tofauti ya mchawi na mganga. Maana mganga akija akiona huyo mchawi hawezani na yeye. Na hata yule, unajua kuna njia nyingi za hao waganga kufanya, lakini Mungu akinisaidia nitaongea hayo, lakini kwa sasa naongea ile kidogo ambayo naweza kukuambia kwamba ukiota unaomba omba chakula nini nini, kumbuka kuna maroho wachawi na waganga wamekurushia ya umaskini. Yaani uombe ombe, wanasema yeye anaringa, anaringa, yeye ni nani? Anaringa, yeye ni nani? Hakikisha wewe unamalizana na yeye. Mtu anaenda kwa mganga anamwambia hakikisha unamalizana na yeye. Yeye anaringa siku hizi, basi yeye mafuta hayaishi kwa mwili. Perfume mengi. Hayo hayo maneno utakayoongea nayo kwa mganga ndio hayo hayo mtu mwingine anayeongea kwa mchawi.
na huyo mchawi anatuma mapepo, muganga naye anatuma mapepo. Kwa hivyo hawa watu wote ni wamoja, usidanganywe. Na muganga akishindwa na yule mtu umemwambia mshughulikie, anakushughulikia wewe. Natumai wewe mshirikina umenisikia, na kuanzia leo utaachana na waganga wako. Utawaona. Hey, Mungu ni mwema, hakika Mungu ni mwema, na ataendelea kuitwa mwema. Haya. Sasa ukiota sasa unalia, unalia machozi, unalia, unaita. Jamani, jamani na uawe, jamani, jamani na kufe, jamani, jamani nisaidieni, jamani. Na watu wanakupita tu, unakatwa, yani una mambo ya kukatwa mapanga, hizo ndoto tofauti za vifo, nitaingia wakati mwingine. Lakini uko pahali unahitaji kusaidiwa, labda unanyongwa. Jamani, watu wanakupita tu. Hiyo ni roho ya umaskini. Tena hiyo ni roho ya machungu. Yaani kuna kitu kitatokea kwa maisha yako ambacho kitakupatia uchungu wa ajabu. Au yaani utajuta mpaka yaani utalia machozi. Na pia hiyo inasimamia umaskini, yaani rafiki zako ambao Mungu amewaandaa wakusaidie watatenganishwa na mashetani. Au wazazi wako wakusaidie watatenganishwa na shetani. Au watumishi wa Mungu wameandaliwa kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya vipengele watatenganishwa na shetani. Ndo haleluya. Utatenganishwa. Maana atakuombea mara ya kwanza huyo mtumishi wa Mungu, mara ya pili atakuuliza pesa. Ukisema hauna, anaacha kukuombea. Kwa hivyo yaani shetani amekamata watumishi wa Mungu kwa upande wa pesa ili wasifanye kazi ya Mungu. Yaani hapo basi amewakamata kabisa, yaani amewashika. Yaani alikuwa akikuombea, lakini akakupigia simu unahitaji pesa na ukampatia 2000. Hakusema asante. Ulipompatia 1000, akasema piga magoti nikuombee. Akakuombea. Lakini ulipompatia 1000, akafanya nini? Akakataa kukuombea. Anasema ni kidogo. Sasa nimesema hivi kwa sababu gani? Hii ndoto inakuonyesha kabisa hata watumishi wa Mungu utatenganishwa nao. Ni kwa sababu gani utatenganishwa nao? Hawataona umuhimu wa wewe kufanya nini? Wa wewe kuombewa. Utatenganishwa na marafiki zako. Utatenganishwa na mtu yote ambaye amepangwa na Mungu kusaidia. Utatenganishwa na ye. Nitaingia kwa haya. Nadhani kuna ndoto nyingine kama siku isahau nikifika, inasema kuota uko uchi hauna suruali. Hiyo pia inasimamia hivyo. Sasa unakuta hii ndoto ya unapiga manduru na hupati msaada. Hii ndoto inakwambia kabisa omba. Anza kuregesha marafiki zako. Anza kuregesha tena watumishi wa Mungu walioandaliwa kwa ajili yako. Anza kuregesha waombezi walioandaliwa kwa ajili yako. Hii ndoto inakwambia kabisa amuka. Amuka. Maana shetani atatafuta visababu, shetani, vya kufanya mtumishi wa Mungu asikuombee tena. Atatafuta visababu visivyokuwa na mwanya kabisa. Kabisa. Atatafuta. Hii ndoto hii hatari. Lakini katika jina la Yesu kwako si hatari, kwako inaenda hiyo. Haya. Ukiota mashilingi na mandururu. Hii ndoto ya mashilingi na mandururu, hii ndoto ni mbaya sana. Sasa ukiota, Biblia inasema utajiri na hekima viko mikononi mwangu. Utajiri ni yani utajiri uko mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo ukiota mandururu na mashilingi, mtu anakupatia mandururu na mashilingi. Kumbuka huyo mtu anakupatia umaskini. Ukiota unapeana mamilioni,
au pesa, pesa nyingi nyingi kwa mtu. Kumbuka pia hiyo ni roho ya maskini. Ukiota unapeana mandururu kwa mtu, unapeana mashilingi kwa mtu, hiyo ni roho ya kwamba ninakuregeshea umaskini wako. Lakini kupokea mandururu na mashilingi, hiyo ni roho ya umaskini kabisa kabisa. Na kupeana mamilioni, hiyo ni roho ya umaskini. Lakini kukupewa mamilioni, ukipokea mamilioni, ni roho ya utajiri. Ukipeana mamilioni, ni roho ya umaskini. Ukipokea mandururu na mashilingi, ukipokea, ni roho ya umaskini. Ukipeana mandururu na mashilingi, ukipeana, ni roho ya utajiri. Kuna duka moja pahali fulani kule ambako nimezaliwa kule. Sitataja jina. Kuna duka lengine ni mawili, moja laangalia huko, moja laangalia huko. Siku moja nikaota niko hapo mimi. Yule jamaa akanifanya nini? Akaniambia nunua mahamri masi. Lakini katika ndoto, ukiwa ni mtu wa kupambana, hata ukifika pahali kwenye vita unakumbuka. Kwa hivyo nikampatia ile pesa, akataka kunipatia mandururu. Nikampiga. Namjua vizuri, namjua ni wawili, mmoja angalia kwa mmoja anaangalia. Huko huko ambako nimezaliwa. Akashangaa. Kamtandika. Alafu niko na lipaka hapo, lipaka likubwa liko hapo ndani, limejika lia. Kwa hivyo, hata hizi maduka ambazo tunaenda hizi, angalia hilo duka ambalo unaenda kununua vitu. Hili duka ni duka gani? Yaani hilo duka nilienda, nikapaki gari yangu hapo, nikaingia kwa duka na nunua mikate, niende kwa familia yangu. Nilitoka Kilifi, nikawa naenda kwa familia yangu. Nikasema sitanunua mikate Kilifi, nitanunua kule kijijini ili iwe rahisi. Nikaenda nikapaki gari, nikaingia kwa duka. Nilipoingia kwa duka na mwenye duka akaniuliza swali. Akanambia, "Ulibarikiwa kupitia njia gani?" Sikumjibu. Roho wa Mungu akasema usimjibu. Nataka nijue ulibarikiwa kupitia njia gani. Sikumjibu. Akanambia, hapa wanawake hawawezi kupaki magari. Kawaida hata hatujaona mwanamke amepaki gari hapa. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwanza ile gari ambayo umekuja nayo, ile gari hakuna mtu ambaye amepeleka hii gari pahali hapa. Nisijua akasema ni mtu mmoja tu anaitwa sijui nani, sijui MP nani, ndo alikuwa na gari kama ile. Ile gari umeipata wapi? Ukumbuke, hiyo siku sikuenda na gari yangu. Bali kuna mtumishi wa Mungu, aliniambia masi twende kwenu tu, tukatembee. Kwa hivyo mimi nikapanda hiyo gari ya huyo mtumishi wa Mungu. Ni kweli huko huo mtaa sitotaja jina, walikuwa hawajiona gari kama hiyo, alikuwa anasema ukweli. Sasa nilipoenda kulala, ninaota nimeenda kwa hilo duka tena, alafu anataka kunibia handbag yangu. Kuna ndoto ya handbag na mawallet. Nikaota nimerudi hapa, nataka nipatia mandururu. Nikampiga na hata yeye. Mungu akusaidie mpendwa. Ujue maandiko, ujue maana ya ndoto. Wakikuuliza maswali hao wachawi na hao wenye majini kwa maduka zao, utakuwa unajua jinsi ya kuwajibu kupitia maandiko. Huyo mtu mimi sikumjibu. Nilimwambia tu kake, nimekuja kwa sababu ya mikate. Nipe mikate. Hakuna mikate, ni tosi. Nipe tosi niende bwana. Mimi sina time ya story. Utajiri wangu ulitoka wapi? Gari umepeleka imetoka wapi? Hiyo si yako. Kumbe anataka kunitega. Kwa hivyo nilipoenda kwa nyumba usiku na lala, najiona hapo dukani anataka kunipokonya vitu vyangu. Kwa hivyo naweza kukwambia kwamba chunga hilo duka unalonunua vitu. Chunga
Na hilo duka nalipaka likubwa. Si mchezo. Sasa chunga hilo duka unalonunua vitu. Nakwambia chunga. Chunga, chunga. Maana hapo hapo ndo wananyang'anya nyota za watu. Sasa, naendelea sasa. Hiyo hiyo pia nimekwambia hata nachanganya. Hiyo hiyo, hiyo siku sasa nikaota pia huyo mtu anataka kuninyang'anya handbag yangu, basi mwanamume mzima basi ananivuta handbag yangu, yaani nikwa ndoto ananivuta. Unaona? Ukiota pikipiki yako imeibwa, ukiota wallet yako imeibwa, ukiota handbag yako imeibwa, au vitu vyako vinaibiwa au unapokonywa, hiyo ni roho ya umaskini. Hiyo ni roho ya umaskini. Nimekupatia ushuhuda nikakwambia hilo duka, baada ya kuniuliza maswali na asubuhi usiku nilipolala, nikajiona hapo hapo tena anataka kunipokonya handbag yangu na anataka kunipatia manduruhu. Huyo mtu namjua vizuri, namjua mpaka kwao, najua vizuri hilo duka, moja langilia huku moja langilia huku. Waona sasa, ameniuliza maswali, sikumjibu, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa anaweka michoro kwa maisha yangu. Hawa waganga na wachawi wako na neema ya kuchora mtu michoro. Anaweza kukuuliza maswali lakini anakuchora michoro. Sasa mimi nikashangaa, sikumjibu lolote, nimemwambia nipe mikate niende zangu. Hakuna mikate, nipe tosi, mimi sikuja kwa maswali. Nimekuja kununua vitu niende kwa familia tukale. Unaona sasa? Unaona sasa? Sasa naweza nikakwambia kabisa, nikakwambia mpendwa, chunga, chunga, chunga. Ukiota unaibiwa vitu, chunga. Kwanza ukiota umeibiwa wallet yako kwa duka fulani, hilo duka pambana nalo. Kumbuka hilo duka liko na jini. Maana wakati huyo mtu alipokuwa anataka kuninyang'anya wallet yangu, kuninyang'anya, kunipatia manduruhu na mashilingi, niliona lipaka likubwa hapo kwa duka. Likubwa. Nitaongea kuhusu mapaka na mambwa wakati Mungu akinisaidia. Lakini sasa nataka nikusaidie wewe. Mimi nasaidia sasa watu wafunguliwe kwa ndoto. Usimame kwa ndoto ili ufunguliwe. Hiyo siku alinipiga vita na gari isiyokuwa yangu. Na gari isiyokuwa yangu. Hata ni gari ya mtumishi wa Mungu, yani mimi nilipata kibali tu. Nikaona mtumishi, nikaenda Nairobi, nilipofika Nairobi, nikaenda kanisa fulani, nilipofika kanisa fulani, sitataja hilo kanisa, hata hiyo mtu sitamtaja. Haya, tukapiga story, akanambia mimi naenda Kilifi, mimi pia naishi Kilifi, nataka nijue Kilifi, twende Kilifi, tutatembea, ukija Kilifi tutembee, hata vijijini tutembee. Mimi nikaenda na huyo mtu vijijini, natembea naye, mtu akanipiga michoro. Sasa nisingekuwa na roho wa Mungu, hiyo siku angechukua wallet yangu akanipatia mandururu, angefaulu. Angefaulu. Ni mtu tu nimemuona kwa Nairobi, akanambia kija Kilifi anatamani kutembea vijijini, na mtembeza vijijini na gari hata si yangu. Alafu mtu anataka kunimaliza na gari ambayo si yangu. Ona sasa. Kwa hivyo simama na neno la Mungu, simama no. Mungu atakutetea. Sasa naweza nikasema ya kwamba kuna ndoto nyingine ya kuota huna suruale. Yaani ndani hauna suruale, nje uko na nguo. Hiyo ndoto inakuonyesha kabisa wewe uko na roho ya madeni. Unazomazoma na madeni. Roho, ndoto ya suruale hauna, lakini nje umevaa nguo. Hiyo ni ndoto ya kukuonyesha wewe kila pahali unadaiwa. Vyama vya wanawake wanakudai. Vijana, mabanka, kila pahali unadaiwa. Kwa hivyo simama na neno la Mungu, ukatae hii ndoto ya kutembea uchi na uko na nguo juu. Kwa nini uko na nguo juu? Ukikopa utakopeshwa, lakini kulipa ni matanga. Ndio maana ndani uko uchi na nje uko sawa.
ndo maana utaota ndoto uko na nini, hauna suruali. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hiyo mpendwa, simama na ukatae, ukatae kabisa kabisa, useme sitaki roho ya aibu, sitaki roho ya madeni, na Mungu wangu nisaidie. Sasa mpenda, tuende pamoja sasa part 3. Mungu akubariki, nitaingia baadaye part 3. Ubarikiwe na kupenda mpendwa. Tusonge mbele na Yesu Kristo. Tusonge mbele mpendwa. Nasema Yesu anakupenda. Ubarikiwe. Tuonane part 3. Sawa sawa.